Leke ni gada ginya video na yagire. Karagwa muraya. Ukahaha. Ukahaha. Shege wabiri. Ukahaha. Linus. Ukahaha. Waruno definitely. Waruno ukahaha. Leke gidomo gishike rimu. Leke gidomo gishike. Aha. Ginya kama wari gidere kapita, ukapita. Ginya kama wari ni magoko. Kama wari hari hari. Oke haha. Mogunyi, oka haha ni sawa sawa. Ludhu wa mamu, oka haha. Aya. Ado wale yote maikarete hizi, lugha maitogoshe rimu. Sawa sawa. Mwene KCJ 011K nyure to garine akuna ihenya. Gubega tiriri adwa gai. Mwathani agocho. We, ayikonora jigwa uga yemeni mwathani agocho. Amen. Amen. Turenda kuingira igogona ini. Odini ni muno le anyabura kurathimo. Kite tiguoi. Etuega tugoce gai. Adwa gai. Etuega tugoce gai. Kaya ndo mamenire gai. Adwa gai. Etuega tugoce gai. Rugamai na iguru, rugamai na iguru, rugamai na iguru, rugamai na iguru. Ero ucio kinwe ga turugame. Kwena mundu, kwena ndu maikarete thi na ni ngai turenda kugoca ri. Turenda kugoca ngai. Na ndu ange maikarete othi, ciruka mamu ni kuguru, niguo ko ti kuguru. Rugama. Niguo ko ti kuguru. Turikagirwo ri bo turiro thecagira ha kara ngukuhiriria ha. Eni. Watirira ndu sonokagira ngai waku. Ngai ni agocwo. Ana mugunyi ana mutu tode tode kaza wat wadi wat ready ubu ngai wa hera ni re ayo sama ni tode ready ubu ngai ayo ready Nyonya dera iria jerera kuga
Kita makofi ya juga kidogo ini. Yesu Kristo akuita uokoe, wachane na dhambi ya uokoe. Wachane na dhambi ya uokoe. Lega pula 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 DJ pula DJ. That's from the top dude. Weka mikono juu kidogo hivyo. Kanje mwina ya Yesu Kristo akuita uokoe, wachane na dhambi ya uokoe. Wachane na dhambi ya uokoe. Lega Baba na mama wana Yesu awaita, waokoe mwachane na shetani. Hata nyinyi vijana mtaokoka, waokoe mwachane na shetani. Lega sudu, sudu, sudu.